ndio unaanza kupata uhalisia. Lakini bahati nzuri huwa kuna room ya kuweza kurekebisha makosa yako. Mfano leo kuna mtu ananiuliza kwa nini polisi wameanza na gia kubwa sana kumalia Azam mpiga JKT Tanzania. Nikasema nikamwambia jibu lake ni jepesi sana. Kwa polisi Tanzania wametoka kucheza playoffs wiki 2-3 kabla ligi kuanza. Yani na 80% timu yao ile wameenda. Timu yao haijabadilika. Umemsikia Mbwana Makata hapo namna alivyokuwa anafanya uchambuzi wa kikosi chake. Kwa hiyo ni wachezaji wengi waliotoka nao championship wanafahamiana wamekuja. Kwa hiyo wengi wanakuaga timu ikipanda anabadilika kocha, usajili timu inaanza upya kabisa, inafumuliwa yote. Inaanza upya. Watafuta wale wachezaji ambao wana vinasaba na ligi, bwana huyu amecheza muda mrefu, anajua ligi, anajua mazingira ya ligi, wanaanza kusajiliwa wale. Kumbe unaingiza wachezaji ambao mle wakifika wanaanza kukusaliti. Kusaliti. Yeye shida zenu, mimi naangalia mipango yangu. Yeye anaangalia mipango yake. Lakini huyu ambaye ametoka championship asema bwana hapana, ndio wakati wangu wa kuonesha uwezo wangu ligi kuu hapa. Lakini wewe timu imekuja, mnaanza kuokota wale wa ligi kuu makapi wote wakikaa pale wanawaza. Wanapata wengine washazoea kiasi fulani cha fedha hawezi kuishi. Bwana hapa tunaishi, tunajua jinsi ya kuishi tu. Na ilizigalimu timu nyingi sana. Ile mifumo ya kuokota wale eti hao wenye uzoefu wa ligi kuu. Timu nyingi sasa zilikuwa zinarudi zilikotoka. Timu nyingi sana ilizigalimu. Why? Kwa sababu wale hawana uchungu. Kuna wakati anajivunja tu, kuna wakati ana ile passion kusema kwamba mimi nataka ili daraja hili. Anatafuta, anajiandaa na mechi zake zile za maslahi. Anaangalia mechi zake za maslahi 3 zile. Na mnamwona mazoezi mengi. Kumbe anakuja hapo tayari ana miongozo yake. Jamaa kakamia kweli kweli, mechi ndio kacheza vizuri kweli kweli. Kishamaliza. Alafu mtafute kwenye mechi nyingine za kawaida hizi. Tafute mechi za kawaida. Umuone kabisa. Lakini sasa hivi unaweza kupongeza pia sayansi ya usajili. Inaanza kukua kwa hizi klabu za daraja kawaida. Pamoja na kwamba kuna ombwe katika uongozi wa hizi klabu, lakini wananuia kushindana. Ndio. Wananuia kushindana. Kwamba leo kwa testi ile Mtibwa alompa Yanga, alompa Simba, afu leo iko championship. Kaja karudi alikotoka. Inawezekana Mtibwa naye alikumbana na hiyo baada ya kupanda yale mambo, tutengeneze timu upya nini, karudi. Lakini nayo je, wale wanaopanda championship unaamini wanaweza pambana kwenye ligi kuu? Hiyo nayo inakuwa swali lingine. Ukaja nao ni kuamini. Ila sasa hivi ni kuamini, sasa hivi mpira ushabadilika. Ila mpira wa kisayansi sasa hivi unacheza watu kitimu zaidi. Sana. Kuamini na kuwajenga kisaikolojia. Wanakufanyia kazi. Wanafanya kazi kabisa, na bahati nzuri sasa hivi mpira umebadilika. Yaani mpira sasa hivi ni daraja la mchezaji kuweza kuonekana na kujitengenezea mazingira mazuri ya kusogea katika timu kubwa na kuongeza kipato. Of course, kama unavyosogea daraja lingine unaongeza kipato. Kwa sababu wao wanatambiana, wachezaji wao wazao labda timu hii hizi timu kubwa. Anamuona yule bwana jamaa maisha yamebadilika sasa hivi, anautwanga pale bana. Anautwanga, anaishi nyumba yake nzuri, ana gari yake nzuri, maisha anaona vizuri. Familia iko vizuri, hana stress. Mimi nashindwaje? Na mimi kufika pale. Kwa hiyo mimi nashindwaje? Maana yake anaongeza juhudi na jitihada. Kufika alipo mwenzi. Kwamba Luambano yuko pale, sio kwa bahati basi, anaonekana anafanya kazi. Anaonekana anafanya kazi. Nashindwa nini mimi kufanya kazi? Okay, kwa namna tulivyozishuhudia timu zetu mpaka sasa hivi ambazo zinatuwakilisha michuano ya kimataifa, zimesha kuiva kupeperusha bendera ya nchi bado? Au maswali wanayoulizwa kwenye ligi yetu bado? Maswali wanaoulizwa ndio yanaakisi maswali tutakwenda kuulizwa huko. Bado maswali wanaoulizwa unaweza kusema ni mepesi, sio mazito. Inawezekana labda ni ndo kwanza mechi ya 3, mzunguko wa 3. Lakini sababu tarehe 5 mwezi wa ujao wanaanza uje kimataifa. Lakini test ya Champions League utaiona tu kwa timu ambazo watapangwa nazo, ambazo wamepangwa nazo. So wanaanza mtoano. Test utaiona. Au mechi wanazoenda kuanza nazo ni daraja la kawaida. Simba anaanzia Malawi, Yanga anaanzia Botswana. Ambalo wanategemea, of course mpira wako umebadilika sana Botswana na Malawi. Jwaneng Galaxy kama unakumbuka. Fanya watu wakalia. Wale wa surprise watu. Surprise watu. Kwamba sisi wakati tunasema mpira unaendelea kwetu, na wao hivyo hivyo.
Na wao mitaala ndio hiyo ya elimu inayotoka FIFA ya coaching. Maisha ya kiuongozi na wao pia wanabadilika. Kwa hiyo leo haijalishi kwamba unakutana na timu kutoka Malawi wala Botswana wala Cape Verde au Mauritania. Kija ovyo wanakusurprise, wanakusurprise kabisa. Dunia imekuwa ya kidigitali. Dunia sasa hivi watu wanafuatilia kwamba mtu kutoka Malawi anaweza kujua wewe madhaifu yako na nguvu yako. Kwa hiyo hizi yena tunazoziona hizi za matokeo bado sio kigezo cha kwenda kimataifa. Kwangu waendelee kwa sababu mechi zinaendelea. Na nimesema huu ni mzunguko wa 3, lakini unaweza kaona promising. Unaweza kaona kwamba okay, kuna jambo zuri kwa upande wa Yanga. Timu inavyocheza, flow ya timu, na kuna maeneo ambayo unaweza ukawapima. Of course wasipokuwa na mpira wanacheza vipi, wakiwa na mpira wanacheza vipi. Mwalimu Ngoba anapenda sana kutumia flanks. Kwa maana mafullback na mawinga kwa pamoja wawe na uwezo wa kushambulia timu pinzani. Kwa sababu hofu yangu isije yakaja kutokea kama kwenye matamasha yao. Maana matamasha uleta timu za madaraja kawaida wakajua watashinda. Yes, sasa maonesho yale Lambano. Maonesho mbona vilio vilitoka? Maonesho yale. Shule yenyewe ishakuwa ovyo, ishakuwa sio hii. Yale maonesho. Vilio vimetoka hapa. Yale maonesho. Maonesho. Yale maonesho. Lakini faida ambayo naiona kwa timu hizi kwamba sasa hivi washajua uhitaji wa michuano kama ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa sababu wanaenda kucheza mashindano ambayo daraja lake wanalijua. Test yake kila kitu wanajua, hawezi kwenda nini kinahitajika wanajua. Kinahitajika nini wanajua. Na inawapeleka katika sayansi ya usajili ya namna ya kuendea mambo yao. Ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo unaweza kusema hiyo ni faida mojawapo kubwa kwamba wanajua uhitaji wa ligi ya mabingwa Afrika. So mara ya kwanza na tayari pressure ishashuka kwamba tunajua ukienda kule unatakiwa uanze vipi, uende vipi, uingie makundi. Na sasa hivi target sio makundi tena, kuchomoka makundi kwenda robo finali nusu. Target kubwa kabisa ni nusu kwa hizo club. Kwa hiyo inaweza kawa ni faida kwao kisaikolojia, kupunguza pressure na kumpa mwalimu uwanja mpana wa hiki kikosi chake. Mfano kwa Mangoba huu msimu wake wa kwanza, kwa kocha wa Simba msimu wake wa pili, anakaa pili huo. Bana, Sports Extra hii na kukumbusha sasa hivi tayari watu 21 kupitia mchongo pesa wameshamiliki milioni 2 kwa wale waliowekeza shilingi 1000. Kama hujabahatika usikate tamaa, bado tena kuna nafasi nyingine 21 kuongeza sasa hivi mpaka pale saa 5 kamili. Weka 1000 yako, namba ya kampuni 321333, kumbukumbu namba andika neno pesa. Ni special kwa Malkia. Hapa kocha wao akawataja Yanga kwa majina, mwisho akabebwa kwa penalti. Aliwachambua Yanga. Kocha Gamondi, mind game tu bwana. Yes, mind game ipo katika mpira, lakini inatupa pia, inategemea na namna ambavyo unapokea. Inatupa pia namna ambavyo kocha anawajua timu pinzani. Au anawezekana katajiwa tu Roza ndio ashike majina yote. Unaweza ukasimamisha haya hapa, nionyeshe Edgar Kibwana. Anajua kuna Edgar Kibwana yuko JKT, nionyeshe. Inawezekana kamezeshwa tu. Sasa ndio nasemaje? Tunakusimamisha wachezaji wote wa JKT. Wewe si unamjua nani na mjua fulani, atuonyeshe hapa. Unajua fullback wa kulia anacheza fulani. Sasa wakiwa na jezi au wasipokuwa na jezi. Hiyo si ndio afya na jezi wako uwanjani wamekuja hivi. Sawa. Wamekuja tu bwana, wewe unamwambia fulani, haya tuonyeshe hapa. Wamesimama hivi. Hizo za zingine mind games tukamezeshwa. So mind game jambo moja, lakini kumjua mpinzani. Mimi nabakia kwa naonyesha kwamba anamjua mpinzani. Unaona wapi? Sasa wakati mechi zinaonyeshwa wapi? Mechi zinaonyeshwa wapi Lumbano? Wewe bwana tunasema. Wewe usimsikia Ali siku ile akwambia sio tu tunafanya usajili wa timu yetu, tunaangalia pia na timu nyingine wanafanyaje usajili. Maisha shabadilika, mpira sayansi sasa hivi. Mind game jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, unamjuaje mpinzani wako? Simu hapa inaitwa si ndo mtendaji mkuu. Si ndo katibu mkuu wizara ya michezo. Lakini namba ambayo itakuwa ngumu kidogo. Tukienda mapumziko tamcheki huyo. Tutaicheck kama ndio yeye au vipi, aweze kutuambia. Bana, katika kuhakikisha mchezo wa rugby unaendelea kukua Tanzania, kampuni ya SportPesa imeingia makubaliano na Tanzania Rugby Union kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya mchezo huo kupitia uwekezaji katika mashindano ya taifa ya rugby pamoja na kuimarisha mazingira ya vipaji na ushindani wa mchezo huo nchini. Mwenzetu Yahya Njenge anayo taarifa zaidi kutoka Dar es Salaam.
Mchezo wa rugby ni miongoni mwa michezo inayozidi kupata umaarufu nchini, huku mashindano ya ndani yakitoa nafasi kwa wachezaji kuonesha uwezo wao na kujenga uzoefu wa kushindana